Leo ni tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa nataka kupanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Halo. Lakini Bwana Ruto, Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC, sawasawa. Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo, mambo, mambo. Tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tuko na tuko maandamano, sawasawa. Kila Jumatatu, kila Jumatatu. Mnaunga mkono, mnaunga mkono. Tuko hapa na mama Martha Karua. Mnaona Martha, tuko vile vile Kalonzo Musyoka, tuko vile vile Junet Mohamed, tuko pale na Wajakoya, tuko pale na Kioni, tuko pale na Fatuma Full Network na Owino Woodchief, Otienda Molo, sawasawa. Nathare hoi, hoi, hoi. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi tayari nione mkono hapa? Asanteni sana, asanteni. Mimi wa baba.